Moja kwa moja tuelekee katika eneo la Eldoret ambapo mwenzangu Elvis Kosgei yuko pale pia kuchukua maoni mawili matatu kuhusiana na maandamano haya ya NASA. Elvis, tuelezee yanayoendelea kule Eldoret. Na matambo katika kaunti hii ya Wasingishu, hali ni shwari tu, hatujashuhudia maandamano yoyote hasa kutoka kwa wafuasi wa NASA, walavuta ni kuvute kutoka baina ya kambi ya Jubilee na kambi ya NASA. Mambo ni shwari, shughuli zinaendelea kama kawaida, mama wa sokoni wakiendelea kuuza bidhaa zao, huku wahudumu wa matatu wakiendelea kuendelea na shughuli zao za utingo, huku tu baadhi ya wakazi wakiendelea kujikusanya na kupiga hatua ili kuweza kufanikisha siku yao. Na labda niweze kuzungumza na wakazi wa Eldoret hapa katika bunge la Mwananchi, aweze kutuambia labda maoni yake kuhusiana na maandamano. Wewe kama binafsi yako, tumeshuhudia kwamba tayari kule Anniversary Towers wafuasi wa NASA wameweza kuenda kule, na tukio kama hilo hatujaweza kushuhudia katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Wewe binafsi yako waonaje? Naitwa Oyula. Ukweli wa mambo ni kwamba kila Mkenya ana haki ya kuexpress views zake. Na hata mimi ningekuwa na uwezo leo, ningeambia ningeenda maandamano kama mfuasi wa NASA. Lakini swali moja tunataka tujiulize ni kwamba, je, sisi kama Wakenya tuko tayari kukubaliana na na maamuzi ama ya kila mmoja wetu? Kwamba hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ni kaunti ambapo iko na wafuasi wa NASA, lakini wengi wao ni wafuasi wa Jubilee. Sasa sisi kama wafuasi wa NASA pia tunataka minority voice yetu ikuwe heard. Ukweli wa mambo ni kwamba katika Uasin Gishu kaunti, sisi kama watu wa NASA tunawezekana kwamba hatuandamani tukionekana, lakini ndani ya mioyo yetu ya kwamba tuandamana. Kwa hivyo hatuna ubaya na hiyo, ni lazima tuheshimu biashara za watu, ni lazima tuheshimu kaunti. Ni kwamba ni kama ni Jubilee zone ni sawa, sisi pia tuandamana ndani ya mioyo, lakini pengine hatuonekani barabarani. Labda nikukatize, naona leo kwamba mko wachache kidogo, kwa kawaida naona bunge lenyu limejaa. Je, kuna wakilishi ambao umeweza kuwatuma Nairobi kwenda kuandamana? Leo kuna watu wako Nairobi. Mimi ni fedha sikuwa nazo, ningekuwa nazo saizi ningekuwa ni Anniversary Towers pia. Ningekuwa nalala kwa lami pia nikiambia Chiloba nenda. Kwa sababu hatusemi IBC ibanduliwe. Tuasema watu ambao walifanya ujakuzi wao ukawa na shaka waondolewe, IBC tabaki, hiyo ni institution. So umesema unaandamana ndani ya moyo wako na unalala kwa lami ndani ya moyo wako? Niko nimelala kwa lami, si hata waniona vile nakaba. Haya, acha niweze kuzungumza na huyu bwana, uniambie anakuita nani na hisia zako ni zipi? Okay, kwa majina naitwa Jeremy, mfuasi wa NASA sugu. Hapo Uasin Gishu County kidogo tujakuwa na maandamano actively, lakini watu wanaandamana. Ukiona hii watu wamesimama hapa ni kumaanisha kwamba mioyo zao zimekasirika na IBC, ikiwemo ni Cheloba, ndio tunataka aende, ndio tuwe na uchaguzi wa haki na kweli. Kile ambacho tunataka sisi kama watu wa NASA, yes, tumesikia porojo kwamba sijui kitu na constitutional crisis. Hapana, la, sisi tunataka ukweli na haki ikikuja ni kwa uchaguzi. Na Cheloba lazima aende. Ndio. Wanakuita nani, maoni yako ni yapi? Jina langu ni Jeff Kirui. Maoni yangu ni kwamba kusema wale maafisa wa IBC ondoke ni makosa, manake unajua ule mtu ambaye amefanya makosa hajagui jela. Sasa maneno anasa kusema ati wanataka watu fulani waende pale IBC ni makosa. IBC wanastahili kukua kama refa. Mchezaji unastahili kujitayarisha na useme refa mwenye amejitokeza ku ref game ni hivyo. Hata NASA wafuate masharti na wapende wafuate masharti na waseme IBC inastahili kufanya kazi. Mwisho kwa uchache tu, unataka kusikia maoni yako. Wanakuita nani na maoni yako ni yapi hasa kuhusiana na maandamano ya leo hasa katika Anniversary Towers? Asante. Mimi naitwa Ebole, na tayari maandamano lofty pale katika studio, maandamano yako katika high gear katika Eldoret. Na kwa ufupi ni kwamba hakuna vile utaingia kiwanjani na referee ambaye ameonekana na mchezaji anaitwa Jubilee. Kama huyu referee ameonekana na Jubilee usiku, hatuwezi kumruhusu afanye hiyo kazi. Na kama Jubilee najua inashinda kura, tukubaliane tusafishe kiwanja. Kwa hivyo Chiloba, bila Chiloba kutoka, kama maandamano tutachukua siku 10, mimi ndio chairman ya maandamano hapa. Tutafanya maandamano na tuendi uchaguzi paka mtu mkora ambaye anaitwa Chiloba and his cronies must go.
Naam, Lofty, ndio hisia za wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Nimeona huyu bwana kidogo ni kama amekutambua. Sijui labda mna ukuruba gani, lakini jambo ambalo tutaweza kubaini baadaye. Lakini katika kaunti hii ni hali tulivu, wakazi wanaendelea na kazi yao bila tashwishi wala waka wote. Matambo.